Enjoy hizo demo meals bana. Tumepiga hapa job amazing. Oh, it was amazing, man. Vicky Pandis. Amazing, how feel? Hizo ndo meals za huko. Mwanzia tare. Currently. Unakula pork unasikia unakula pork, unakula. Tutapata asubuhi hii tulipata. Eh? Tupata nini? So apparently mlikuwa mnataka kuishia. Bana. Kwa nda kuishia? Eh. Walikuwa mecha ni mimi tu nimeona tu acha tu ni kale roho ya Ukristo. Juu nilikuwa nasikia wale wanasema wako na haraka nasikia kama naweza waambia tu it's been real guys. Thank you. Yeah, thanks. Hata sama alikuwa shanga kwa gari. Wewe ni mpoa? Hmm? Au kweli? Mimi. Amazing. Unajua hizi meals zinapikwa tu hapa kwangu, neighborhood. Hii ni meals, more dish. Kwenye about ya nini? Hizi ni meals, more cooler, so. Hala nikichelewa kudishi Simba. Kwa hala nazikula for the first time. And hala yoni, man. Enjoy, guys. For those who are having this type of meal, tuipokee waje tuipokee basi. Ah, pokeeni jamani, nimeshukuru mazo. Tumekuwa na kazi fiti leo sana yani. Ah, tumepiga job safi. Photos amazing, does it nice. Music imekuwa amazing. Alafu kisha demo meals zikakuwa amazing. Alafu hapa wife wangu atakuwa amazing tukimaliza. Ama? Amazing, amazing. Cheki, hii album ni a gospel one. Musikwa na ro. Only in current. Only in current. Most, not most. All of my biggest songs. All. Because Kuongozo. Yes. Nadeka. Yes. Swadakta. Yes. Wakati wa Mungu. Yep. Utafurahi. Mm-hmm. Sasa ana. Anajua? Wow. Zote bana. Na hizo ndo zimenitolea unga, zimenifanyia kila kitu. Yaani Mungu amenibariki through hizo nyimbo. Zimebariki wase kibao, kibao yani wase. Feedback ile utokea kuhusu hizo songs ni moja hata. So mimi I think na thank God tu kwa sababu tuko na opportunity poa. Appreciate mzee. Yaani mzee. Mimi nashukuru bana. Mimi siku zangu kukumbuka kila wakati nakumbuka ngajo. Lane came through, woman came through. Kwa jani yangu ya muziki yani woman came through. Kabisa, kabisa, kabisa. Na anafurahi sasa pia watu wangu ndo wao ndo came through. Ndo wao pia umeextend mpaka kwao. Ndio hiyo sasa. So, tumepiga songs zinateremka yani. Naenda kwa yeye. Maseyo. Sasa napenda tu. Unajua? So, I'm fit man. I'm fit.